logo yocho legi taki ni ge county ne bo elge o mara kwete ge gusigo nga keret ne bo megi ke ba ke ba ratana ko tin ge ga ko tin ga president William Ruto ko bot ko kwet na tin ba minister ge ni ko ska lengo tin ba bituta brain ne ole ga mo ge mengi ga go tete anji minister na tin go na mo ministry na tin ba ortin we kip chumba mor komen ene ga mo gole ko manya logista in ba isi ten go mo ko so line te tu ti ke ter ter ba band up tire ago igene ko so line walu tin county ne bo elge o mara kwete ago ko Norton ko ga mo ame ngi chotan golo manyo nduen president William Ruto ko yanji kondo ki babola tet ko chuti serikali ni mimi kwa maoni yangu nashukuru president kwa sababu ya kazi yenye amefanya. I think the president is also wise to decide to dissolve his cabinet, so I think wenye watakuwa na bahati ya kurudi sawa, but now for me, mimi nilikuwa nataka to choose other leaders different from politicians. That is according to my view, because now the president has suffered a lot. Yeye ndio the only president watu wamefanyia maandamano in the midst kabla hajafika hata 5 years. Kwa machine yangu ni Samson Kiptoo, mkaachi wa Elgeyo Marakwet County. Kwa hii mambo ya siasa yenye rais leo alidoa hawa, sisi kama Elgeyo Marakwet County tutakuwa tumepoteza, kwa sababu si tulikuwa na mtoto wetu Kipchumba Murkomen na yeye alikuwa senator, na leo tena umetoa kwa upande hii. Sasa sisi kama Elgeyo Marakwet tutaelekea wapi? So naomba rais, sisi tunakuheshimu sana na sisi tunakupenda sana kwa sababu, na tunakuheshimu kwa sababu ile wakati yote yenye watu walienda kuhusu maandamano, sisi kama Elgeyo Marakwet tulikupatia heshima. Maneno ya maandamano Elgeyo Marakwet, hiyo si hatu kufanya hiyo maandamano. So sisi tunaomba rais, wakati yenye utafanya nini ya mawaziri yako, weka sisi ndani, kwa sababu hakuna mahali venye sasa Kipchumba Murkomen ataenda. Rewards does not refer to will not end up giving us results that we require, because Mr. President, you want to implement your manifesto, and when you consider like you reward because of politicians, you will not go far. You will also find the same group, the Gen Z, I mean, going to the streets again demanding for what you are supposed to do, and those people who you are put in place to bring up the policies and also to restructure the cabinet for the better Kenya are not doing what is required of them. Thank you. So ningeomba hii maneno ya kusema atarudisha Matiang'i afanye nini. Wewe president, hii ni serikali ya Kenya kwanza, na serikali ya Jubilee ilikuwa na maneno yake. Sasa wewe ni president ya Kenya na uko na watu wako, hata sheria inakuruhusu maneno ya security ni yako. Hata nchi ambayo imeendelea kama America, Democrats wakishinda ama Republican wakishinda, wanapea kila mtu wakati yake. So Kenya kwanza wako na watu wake na wapange, si hatu wanakupea ultimatum ya kwamba hatu unalete mtu kutoka nje unaleta hapa. Hapana, this is an issue of Kenya kwanza, na serikali tulipika, especially Elgeyo Marakwet, we deliver almost 98% of votes to Kenya kwanza. Tu tunahitaji, tunataka mtu yetu ya katika mabaraza ya wasiri. Asante sana. Sisi wakati wa Elgeyo Marakwet County tunalia kwa moyo mkunjufu na tunalia sana president. Please, next time sasa una reconstitute ya what call ya cabinet, make sure tunaomba kwa moyo mkunjufu, at least mlete Murkomen aingie tena kwa cabinet, because yeye atakusaidia. Because of kitu moja, sisi tulikuwa tumemchukua yeye kama senator Elgeyo Marakwet.